dstv.com pamoja na Bob Junior. Mambo vipi bro? Ah safi niambie kakaangu. Uko fresh kabisa? Ah niko poa. Sawa sawa. Tumefurahi kuwa na wewe kwenye dstv.com. Yes. Bob Junior, sasa hivi mipango yako ikoje? Mipango wangu collaboration kubwa kabisa East Africa nimefanya na Jose Chameleon. Nyimbo inaitwa Siachani naye na video nimefanya Uganda. Panapo majaliwa ndani ya huu mwezi wa 5 nitaitoa hiyo nyimbo. Kuna watu wengi Tanzania wamekuwa kilalamika kwamba watu wa Tanzania wengi sasa hivi wanakwenda kufanya video Kenya, South Africa. Hawoni utapata challenge. Ndapata challenge lakini wengi wamefanya South Africa na hizo sema ambazo wamesema. Lakini sidhani kwa mwaka huu au uliopita au mitatu iliyopita kuna mtu ambaye kafanya Uganda. Na mimi nadhani nitakuwa ni msanii wa kwanza kufanya Uganda. Kumpa heshima Jose Chameleon na kutambulisha pia mara kwanza ile nyimbo ndani ya Uganda ya. Ndoa yako kuvunjika imekuathiri kivyovyote kwenye maisha yako? Nadhani inamuathiri mtoto. Mimi upande wangu niko sawa kabisa. Sababu mtoto anahitaji malezi bora ya mama na baba lakini hakuna hiyo nafasi kwa sasa hivi. Kwa hiyo namfikiria sana mwanangu kwa sababu ndo future ya maisha yangu pia. Kwa hiyo nadhani inamuathiri mtoto zaidi. Hata mimi kwa sababu nakuwa na miss sana. Kwa mtoto anakaa na nani sasa hivi? Anakaa na mama yake na bibi yake mzaa mama. Na huwa unakwenda kumtembelea? Yeah, mara nyingi huwa naendaga. Kwa mwezi wiki kadhaa naendaga hivyo. So unajua bwana utafutaji uko mwingi sana. Bila kutafuta, ukisema kila siku uende utakuwa huwezi kufanya mambo yako. Yeye yuko Zanzibar, mimi niko Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna umbali kidogo. Okay. Mm. Sawa sawa. Kuna kitu gani ambacho unamiss sana kutoka kwake? Mwanangu, na miss utundo wake, na miss uchokozi wake, na miss makelele yake, na miss kila kitu. Okay. Yeah. Itakuja kutokea hata siku moja Bob Junior aonekane tena hapa anafunga ndoa na mwanamke mwingine? Paka baada ya miaka 10 nikifika miaka 35. Okay, yeah. Sawa sawa. Vipi kuhusiana na baada ya hiyo collab na Jose Chameleon? Kuna vitu vingi najua vinafuata. Yeah, kinachofuata ni album kwa sababu nimekaa muda mrefu, nimeandaa hii album na itakuwa ni album inaenda na jina la ukweli wangu. Kila nitakachokiimba mule asilimia 90 95 hadi 100 ni ukweli kuhusu mimi. Album inaitwaje? Ukweli wangu. Yes. Itakuwa inahusisha maisha yako kwenye upande gani sana sana? Yangu upande wa maisha yangu, upande wa mapenzi yangu, upande wa ninavyoishi na kila kitu. Mm-hmm. Sana nimeongelea mapenzi kwa sababu nimekutana na mambo mengi sana ya mapenzi, mapenzi kwenye ukubwa wangu ya. So, maisha yangu, mapenzi na ukweli wangu wa maisha yote. Mm-hmm. Itakuwa pamoja ndani ya album. Okay. Baba yuko Norway? Babangu ni Finland kwa miaka 25 sasa hivi. Okay. Yeah. Anafanya kazi na Sony. Yeah, anafanya kazi yuko chini ya Sony. Aha. Mm. Na katika yeye ni mwanamuziki na wewe ni mwanamuziki pia. Mmeshawahi kuwazia chochote kwenye kuungana kwenye kazi? Yeah, nadhani nitafanya collab naye mwaka huu mwishoni katikati au mwaka unaofuata. Nadhani nitafanya professional music, nitafanya rock au pop kwa pamoja. Yeye anafanya rock. Yeye anafanya rock na pop. Unajua mara nyingi Europe wanapenda hizo kind of music tofauti na huko. Okay. Yeah. Bwana shukrani sana kwa time yako kwenye dstv.com Bob. Shukrani kwako Miladayo, shukrani kwa DSTV.